are tuned to Radio Walmini 88.3 FM. Single artist. I know my transgressions. I know all my sins. Bwana uniokoe mimi. Oh. Do you like to record your music? At Radio Walmini, we have a spacious, well-equipped, state-of-the-art recording studio with highly qualified music producers. And for any music you record with us, you definitely get free on-air promotion for one whole week. So get in touch with us by calling 0734-975-450 for more details. Wimbo mpya kutoka studio zetu za kurekodia nyimbo za Radio Waumini 88.3 FM. Ukiletewa na producer mwenyewe Peter Kim. Bye.
Ninakupenda sana rafiki wa moyo wangu, wewe ndiwe ngao na nuru yangu bila shaka. Jo ukae na mimi daima. Yote haya yanamhusu Yesu Kristo, mwana wake Mungu, aliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu ili tuweze kuishi tena. Bila shaka ni wimbo mtamu ambao umerekodiwa ndani ya studio zetu hapa Radio Waumini na wanakwaya wa St. Stephen Mikuyuni kutoka sehemu za Masi pale Machakos. Tarehe 19 mwezi wa March mwaka huu ndio waliweza kuingia ndani ya studio zetu na kurekodi album yenye nyimbo 10 zikiwemo pale Ninakupenda, Nyumba ya Asa, Deto, Sadaka, Imani, Kipenzi, John Masia,
Movea, Mama Maria, tuombe waliotuacha. Tunga mubeo kwa kunga imundi. Tunu wa maundu
Zidi kutegea Radio Waumini 88.3 FM. Kipindi hewani ni wimbo mpya ukiletewa na producer mwenyewe Peter King. Kipindi ambacho ukiletea nyimbo ambazo zimerekodiwa ndani ya studio zetu hapa Radio Waumini. Bila shaka tunazidi kuichambua kwaya ya St. Stephen Mikuyuni kutoka sehemu za Masii, Machakos Diocese. Bila shaka wako chini ya uongozi wake Father Gabriel Waema. Mwenyekiti anajulikana kama Peter Mutinda Mutesia. Naye secretary anajulikana kama Mary Bernard. Treasurer anajulikana kama Hannah Peter. Mwalimu anajulikana kama Nicholas Mutinda. Bila shaka ndiye aliweza kutunga hizo nyimbo. Mwenye aliweza kusaidia katika uchezaji wa kinanda anajulikana kama Mwalimu Joseph. Bila shaka nilikwambia albamu yao inajulikana kama Ninakupenda na imebeba nyimbo 10. Kwa wale ambao waliweza kufunga doa siku ya leo, hawa wanakwaya hawajawasahau, kuna wimbo wenu hapa. Thank you.
Nimekipata kipenzi, wimbo ambao unatufungia awamu yetu ya kwanza ndani ya kipindi cha wimbo mpya. Nagemea katika awamu ya pili pale ambapo tunawapata waibaji wa kibinafsi, yani single artist. Wote ni wale ambao wameweza kuingia ndani ya studio zetu hapa Radio Waumini na kurekodi nyimbo zao. Kumbuka studio zetu za kurekodia nyimbo zinapatikana along Thika Super Highway, karibu na uwanja mkubwa wa Kasarani, opposite Safari Park Hotel. Bila shaka mnakaribishwa kama wewe ni mwimbaji wa kibinafsi, single artists. Kama nyinyi ni wanakwaya na pia groups, tunawakaribisha katika studio zetu ambazo ziko na mitambo ya kisasa na maproducer ambao wako na experience ya kufanya ile kazi. Haya yote tunasema ni kwa utukufu mkuu wake Mungu. Tua mizigo yangu kwake, Mesia anayeishi.
Maisha yangu ni ushuhunda, nilipotua mizigo yangu kwake, mwokozi wangu ananishughulikia. Anajulikana kama Beatrice Nafula na wimbo wake mzuri hapo, akitoweka hapo, wimbo ambao umerekodiwa ndani ya studio zetu hapa Radio Waumini. Bila shaka, hiki ni kipindi cha wimbo mpya na tuko katika awamu ya pili, tunaendelea kuangazia waibaji wa kibinafsi. Karibisha hapa Emmanuel Mwaga, wimbo wake ambao unasema wakati wangu nitabarikiwa. Usinicheke mimi kuwa sina kitu, usinidharau kuwa maisha yanilemea. Mungu wa baraka najua atanibariki, wakati wangu wa kuinuka atanibariki. Mungu wa baraka najua atanibariki, wakati wangu wa kuinuka atanibariki. Yosefu alikataliwa na ndugu zake, wakamuuza kwenda Misri kuwa mtumwa. Punde tu akainuliwa ni waziri mkuu. Wakati wangu ukifika nitabarikiwa, punde tu akainuliwa ni waziri mkuu. Wakati wangu ukifika nitabarikiwa. Usinicheke mimi kuwa sina kitu, usinidharau kuwa maisha yanilemea. Mungu wa baraka najua atanibariki, wakati wangu wa kuinuka atanibariki. Mungu wa baraka najua atanibariki, wakati wangu wa kuinuka atanibariki.
Pelina alimchekelea sana Ana, akamdharau sana kwa kukosa mtoto. Wakati wake Ana Mungu alimbariki. Wakati wangu ukifika na mtashanga. Wakati wake Ana Mungu alimbariki. Wakati wangu ukifika na mtashanga. Usinicheke mimi kuwa sina kitu. Usinidharau kuwa maisha yanilemea. Mungu wa baraka najua atanibariki. Wakati wangu wakuinuka atanibariki. Mungu wa baraka najua atanibariki. Wakati wangu wakuinuka atanibariki. Ya wanawe Daudi alitengwa kwamba yeye ni mdogo. Walishangaa kumuona akiwa mfalme. Wakati wangu ukifika nitabarikiwa. Walishangaa kumuona akiwa mfalme. Wakati wangu ukifika nitabarikiwa. Usinicheke mimi kuwa sina kitu. Usinidharau kuwa maisha yanilemea. Mungu wa baraka najua atanibariki. Wakati wangu wakuinuka atanibariki. Mungu wa baraka najua atanibariki. Wakati wangu wakuinuka atanibariki. Usinicheke mimi kuwa sina kitu. Usinidharau kuwa maisha yanilemea. Mungu wa baraka najua atanibariki. Wakati wangu wakuinuka atanibariki. Mungu wa baraka najua atanibariki. Wakati wangu wakuinuka atanibariki. Wimbo mpya kutoka studio zetu za kurekodia nyimbo za Radio Waumini 88.3 FM. Wakati wa ijili legevu mekwisha. Inukeni sasa, tutangaze ukweli. Tulioitiwa huduma mbalimbali. Ni wakati wakuu, nena ya roho. Kuongozwa na mwili sasa kukome. Tangazeni sasa, msimamo wenu. Biashara kwenye huduma tuache. Jambo hili la mghadhabisha Mungu. Mko wapi? Hata manabii, tokeni sasa. Mliyebeba msalaba mabegani, hata madhabahu mkayaheshimu. Mlienda wapi mkaacha hawa wasioheshimu madhabahu ya Mungu? Mafuta, mijizabadia. Maombi ushauri ili uzipate. Toka kwao lazima ulipie kabla. Wako kwenye harakati za kuridhisha mapenzi ya mwili, haja zao binafsi. Watenda dhambi hadharani wakisema
Fanya chenye nasema, sio chenye nafanya. Hawana haja na mwili wake Kristo. Watilie ubinafsi kwenye ibada zao. Wamiliki makanisa kifamilia. Si kanisa la Kristo, ni zao binafsi. Haja yao sio kuunganisha familia. Kwanini washarati chui kwenye kondo? Waiacha misalamba yao kanisani. Kiwaita pasta kwingine mwako sana. Waibaji wa ukweli mko wapi? Mlie imba kwa roho na kweli. Mlienda wapi mkacha hawa? Wanaongozwa na tamaa za mwili. Watafute jina kubwa mazawadi. Nia yao ni pesa, utajiri mwingi. Wanaimbia Mungu wasiye mfahamu. Walitaja jina lake kwa msaha. Nyimbo zao kweli sarakasi tupu. Zimejaa vichekesho, neno la Mungu kando. Wajidai ndio wameshikilia ulingo wa miziki ya kwenye za ijili. Ilhari kwa Mungu nyimbo zao kelele. Hata densi zao michezo ya kuigiza. Mienendo yao ni tisho kwenye kanisa. Roho zao zibali na Mungu wa ukweli. Wengi wamejificha kwenye ijili. Wafaulu kumtumi ya ibilisi. Waeneza usharati, ushoga na utapeli. Wako kwenye mawindo, tumewatambua. Kwa jina la Yesu ibilisi ushindwe. Jue nia yako haitatimia. Wabieni kama hawatabadilika. Mungu hana haja na uibaji wao. Sio wimbo tu, sio wimbo tu anahitaji. Ahitaji mioyo safi ya kumuabudu. Sio wimbo tu baba nahitaji. Ahitaji mioyo safi ya kumuabudu. Sio wimbo peke anahitaji. Ahitaji mioyo safi ya kumuabudu. Baba ahitaji mioyo safi ya kumuabudu. Ahitaji mioyo safi ya kumuabudu. Siri ni kwamba wakati tunapoimba na kumpa Mwenyezi Mungu usifa, tunampa sadaka. Tunaipeleka sadaka yetu kwake. Nakumbuka kwamba sadaka inaweza kubalika ama ikataliwe. Hata wakati wa Cain na Abel, ilikubalika ya Abel, ikakataliwa ya Cain. Kubalika na kukataliwa inategemea na nia yako unapotoa ile sadaka. Inategemea na roho yako. Roho safi na roho ya kumpenda Mungu, roho ya kubodeka, itamtolea Mungu dhabihu ya kupendeza na itakubalika. Lakini roho ya kujigamba, ukiwa na nia ya kujiinua, ukiwa na nia ya kumtumia Mwenyezi Mungu uweze kupata pesa, bila shaka kumbuka kwamba sadaka yako haitokubalika. Dhabihu yako haitokubalika. Mwenyezi Mungu anaangalia ndani ya roho zetu ili aweze kutuinua, ili aweze kuikubali dhabihu yetu. Naam, tuachane na ijili legevu, tuihubiri ijili kamili ya kutupeleka mbinguni. Namkaribisha Petronina Dungwa na wimbo wake Ninaye Yesu. Bila shaka ndiye atakuwa wa mwisho kutufungia awamu yetu ya pili ndani ya kipindi hiki. Kwangu sina la ziada ila kukushukuru ndugu msikilizaji
kwa sababu ya kutenga muda wako ili uweze kuwa nami. Bila shaka mimi nakupa shukran, nikikuombea Mwenyezi Mungu aweze kukulinda. Paka tuonane tena wiki ijayo, masana wakati kama huu. Barikiwa. Kuangamiza maisha yangu. Yesu ako na nguvu, yeye ana uwezo, atanipigania katika vita zangu. Adui wamekuja, wamebeba mikuki, wanataka kuangamiza maisha yangu. Yesu ako na nguvu, yeye ana uwezo, atanipigania katika vita zangu. Itakayofaulu maisha ni mwangu. Hakuna sila yoyote imetengwa juu yangu. Itakayofaulu maisha ni mwangu. Nina Yesu ambaye silaha yangu, atanipigania katika vita zangu. Nina Yesu ambaye silaha yangu, atanipigania katika vita zangu. Moyoni nina machungu, Mungu nisaidie maisha ni mwangu. Nimelia vya kutosha, moyoni nina machungu, Mungu nisaidie maisha ni mwangu. Mimi sina uwezo, ni wewe uko na nguvu, nitetee Baba kwa watetezi wangu. Mimi sina uwezo, ni wewe uko na nguvu, nitetee Baba kwa watetezi wangu. Nina Yesu ambaye silaha yangu, atanipigania katika vita zangu. Nina Yesu ambaye silaha yangu, atanipigania katika vita zangu. Kutosha, nimesema vya kutosha, nahitaji msaada toka kwako. Nimepigwa vya kutosha, nimesema vya kutosha, nahitaji msaada toka kwako. Nipiganie wa Mungu, nitetee Mungu wangu, niulizie kwa maandui zangu. Nipiganie wa Mungu, nitetee Mungu wangu, niulizie. Tune to Radio Walmini 88.3 FM.